yeye ni sababu ya wewe kuwa mzima siku ya leo. Singekuwa Yesu kufa msalabani, usingekuwa mzima. Yamkini ungekuwa ushakufa. Amina. Lakini kwa sababu yake kajitoa msalabani, tumekuwa hai mpaka leo hii. Twende tukamwambie Bwana wewe ni sababu. Naweza kunyosha mikono yako juu kwa heshima, kwa kumheshimu Mungu, kwa kutambua ya kuwa Mungu ni sababu ya wewe kuwa hai. Wala singekuwa yeye, tusingekuwa hai siku ya leo wapendwa. Ni kwa sababu yake tu Bwana akamtoa mwanae pekee Yesu afe msalabani, afanyike sababu ya ukombozi wetu mimi na wewe, ya faraja ya mimi na wewe. Jesus.
Niambie mimi Bwana. Hey! Sababu. Adimisha yeye ambaye ni sababu ya kuishi kwako. Adimisha yeye ambaye ni sababu ya uzima wako. Adimisha yeye ambaye ni sababu ya baraka zako. Adimisha yeye ambaye ni sababu ya furaha yako. Furaha uliyo nayo ni kwa sababu yake yeye. Furaha uliyo nayo ni kwa sababu yake yeye. Uzima uliyo nayo ni kwa sababu ya Jehova. Uzima uliyo nami kwa sababu yake yeye. Tukuze Bwana. Adhimishe yeye Roho Mtakatifu. Adhimishe yeye Jehova mtenda miujiza. Adhimishe yeye yuko katikati yetu. Yeye ni Roho yuko. Yeye ni Roho yuko. Yeye ni Roho yuko. Adhimishe yuko mbele zako yuko. Yuko mbele yako yuko. Yuko pembeni yako yuko. Yuko katikati yetu yuko. Yuko mwadhimishe Jehova. Mwadhimishe mwitaje kwako. Mwadhimishe mwitaje kwako. Mwambie Roho Mtakatifu njoo kwangu. Mwambie Roho Mtakatifu njoo kwangu. Mwambie Roho Mtakatifu njoo kwenye mwili wangu. Mwambie Roho Mtakatifu njoo kwenye ndoa yangu. Mwambie Roho Mtakatifu njoo kwenye maisha yangu. Niite yeye. Niite yeye. Niite yeye. Niite yeye. Umewaita wengi waje kusaidia. Umewaita wengi waje kwako. Wewe niite yeye. Yeye ni mwaminifu. Niite kwa uaminifu. Tunakuita ewe Bwana. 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 Tunakuita Roho Mtakatifu. Tunakuita Roho Mtakatifu. Uje juu yetu ewe Bwana. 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 Ondoa huzuni zetu ewe Bwana. Ondoa huzuni zetu ewe Bwana. Tujaze Bwana. Tujaze furaha. Tujaze furaha. Niite Jehova. Niite Jehova. Niite kwa ajili ya watoto wako. Niite kwa ajili ya watoto wako. Niite kwa ajili ya ndoa yako. Niite kwa ajili ya familia. Niite kwa ajili ya uchumi wako. Niite kwa ajili ya biashara yako. Niite kwa ajili ya maisha yako. Niite Roho Mtakatifu. Jana na leo niite. Yupo katikati yetu. Yupo katikati yetu. Yupo katikati yetu. Akishuka anaponya. Akishuka anatakasa. Yupo Jehova yupo. Yupo Jehova yupo. Yeye ana nguvu ni zaidi ya upepo. Yeye ana nguvu ni zaidi ya mawimbi. Yupo hapa. Yupo hapa. Anaondoa milima. Anaondoa milima. Huo mlima na uona mbele yako. Una nini mbele Roho Mtakatifu? Yeye mwite. Iwe tatizo na aliona. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwadhimishe yeye Jehova. Mwadhimishe yeye Jehova. Mwadhimishe yeye Jehova. Anapita katikati ya kanisa. Anapita katikati yako. Anapita anatakasa. Anapita anatakasa. Anapita anatakasa. Anatakasa biashara yako. Anatakasa ndoa yako. Anatakasa ardhi yako. Ardhi ya biashara yako inatakaswa, inatakaswa, inatakaswa. Anapita, anatakasa mji wako, anatakasa miji yetu. Mwite Jehova, mwite mwenye nguvu, mwite mwenye nguvu. Ipo
Mtakatifu tulie sasa. Roho Mtakatifu dunia. Tumishi wako yuko hapa. Tumishi wako yuko hapa. Tumishi wako yuko hapa Bwana. Tumie Jehova mpake mafuta. Tuko hapa Bwana. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Neno lako ni mkate wa uzima. Wewe ndio chakula cha uzima Bwana. Tuko hapa Bwana. Timu yako yuko hapa. Timu yako yuko hapa. Jeri yako yuko hapa Bwana. Na mko yeye. Bwana katumbe. Ripo. Rama saka. Na mtabizi mikoni mwako Jehova. Ripo. Rama saka. Ripo. Rama.